Yes, habari yenu wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi katika channel yangu ya YouTube ya Bongo Media. Usisahau kusubscribe, kushare link hii pamoja na kucomment ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo nitakoiposti katika YouTube channel hii. Leo katika pita zangu nimekutana na kijana mmoja ambaye ni mpambanaji, ambaye ni kijana anayepiga mazoezi kwa wingi. Nikaona si vibaya nikaja kuzungumza naye mawili matatu ili uwe mtazamaji upate faida katika masuala mazima ya mazoezi. Kijana, mambo vipi? Mambo safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Safi, uko poa? Mimi niko poa. Habari za hapa? Za hapa mzuri, karibu sana. Asante sana. Bana, wewe ni mmoja katika watu wanaopiga mazoezi, hasa mazoezi haya mbalimbali ambao watu wengi wanayapenda. Sasa ni mazoezi gani ambayo wewe unajishirikisha nao katika kupiga mazoezi yako? Mimi mazoezi ambayo kwamba najishirikisha nao sana ni mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo ndo ambayo haswatan najishughulisha nayo. Ina maana mazoezi ya viungo unatumia kama vile mashine zile za kwenye mazoezi, au ni wewe mwenyewe binafsi una timu yako ambayo mnapiga mazoezi kwa pamoja? Mimi mazoezi yangu situmii mashine ambazo kwamba binafsi, bali tu kwamba tuko sehemu na kikundi ambacho kwamba tunakuwa tunafanya mazoezi kwa pamoja, yani timu as a timu tunafanya mazoezi kwa pamoja. Unapatikana wapi katika sehemu yenu ya kufanya mazoezi? Katika sehemu yetu ambayo kwamba tunafanya mazoezi tunapatikana sehemu moja inaitwa Tuangoma Masuliza CCM. Ndio sehemu ambayo tunapatikana katika tunapofanya mazoezi. Dar es Salaam hapa hapa? Dar es Salaam hapa hapa, naam. Labda kwa uzoefu wako wa mazoezi ambao unapiga miaka yote, unapiga siku zote, sawa, ni uzoefu gani, yani miaka mingapi tangu uanze kupiga mazoezi? Naam, tagia nianze mazoezi mpaka muda huu umri wangu nilivyo, yani na miaka isiyopungua miaka 7 nafanya mazoezi. Ni kitu gani ambacho kimekupelekea na kikakushajihisha mpaka ukaamua sasa uingie katika masuala mazima ya kupiga mazoezi? Kitu ambacho kwamba kilichonisababisha haswa niingie katika kufanya swala zima la mazoezi, kwa sababu nimeona ni mazoezi yana faida katika kujenga haswa mwili, yani na vile vile kupunguza ni maradhi mbalimbali unapofanya mazoezi. Hilo ndio kitu ambacho kimenisababisha sana kuingia katika masuala ya mazoezi. Unawaambia nini vijana ambao wamekaa bila kupiga mazoezi? Unalipi la kuambia vijana? Mimi ninachowaasa vijana katika swala zima la kufanya mazoezi kwamba vijana wafanye mazoezi, kwa sababu mazoezi ni afya. Mazoezi vile vile ni ajira. Mazoezi vile vile yanasaidia mambo mengi tu, lakini sio kwa vijana tu, hata wazee, kwa sababu sasa hivi baadhi ya magonjwa mengi yani tunaona ni kwamba unapoenda katika hospitali utaambiwa ufanye mazoezi. Kwa hivyo nawaasa watu wafanye mazoezi, sio vijana, hata wazee, kwa sababu tunaona na jinsi gani wanavyopata tabu. Unaacha mtu unafuga mwili mpaka unakuwa bonge, alafu ndio unataka kufanya mazoezi. Lakini kabla haujafikia huko, mimi ninawaasa watu wafanye mazoezi, kwa sababu mazoezi yana umuhimu sana katika afya ya mwanadamu. Je, kuna watu ambao wanataka kuja kufanya mazoezi kujiunga na wewe na wenzako? Je, mnapokea watu hao? Watu hao wanapokelewa, kwa sababu sisi tunaye pale mwalimu wetu na taratibu zinafuatwa. Kama wako tayari watu, tunawakaribisha waje kujiunga katika kufanya mazoezi. Hakatazwi mtu, mkubwa mdogo, rika zote wanapokelewa. Kuna mazoezi ambayo mnafanya ya kupunguza kitambi watu wenye matumbo makubwa? Mazoezi hayo yapo, watakapokuja tu kwa mwalimu wakapewa program, kwa uwezo wa Allah vinapungua vitambi yani. Na inaweza kuchukua muda gani mtu mwenye kitambi mpaka tumbo lake likapungua akawa yuko flat? Inategemea na uhudhuriaji wako na upokeaji wako wa mazoezi, kwa sababu wapo ambao kwamba wanakuja kufanya mazoezi, lakini kutokana na jinsi ya ratiba zilivyo, anavyopewa yale mazoezi anaona yanauma na mwisho wa siku anaachilia kabisa, kwa sababu anaona kuna ugumu. Na kweli kuna ugumu, lazima anatakiwa akaze na apige moyo konde, hiyo anakitaka ajitolee, kwamba anataka kufanya mazoezi, kwa hivyo anaweza kugeni. Lakini sio tu kwa haraka tu kwamba kile kitambi kukatika, bali afuate ratiba na mazoezi ambayo kwamba anapewa na mwalimu, basi kinaondoka. Je, mazoezi ya kuongeza unene hapo?
Mazoezi ya kuongeza unene mimi siyajui na sijajua kwamba yapo au hapana. Kwa hiyo unachokijua wewe ni mazoezi ya kupunguza kitambi na kupunguza unene, ila mazoezi ya kuongeza unene uyafahamu? Mimi ninachojua mimi mazoezi yapo ambao kwamba ya kutengeneza mwili, ya kuwa flati, wasio mnene wala sio mwembamba kivile. Kwa hivyo mazoezi hayo ya kuongeza mwili mimi siyajui. Fikiri labda kama wapo wataalamu ambao kwamba wanaweza na walimu wapo waende, lakini mimi mazoezi hayo siyajui na wala sijafundishwa mazoezi hayo na mwalimu wangu. Wanaume na wanawake mnapokea au wanaume watupu katika ofisi yenu hapo mnapofanya mazoezi? Wanaume na wanawake wanapokelewa. Wanaume na wanawake wanapokelewa, hawabaguliwi yani. Mpaka wake za watu? Wake za watu kitaratibu ni kwamba kuna taratibu ambazo kwamba zinazofuatwa, kwa sababu hawezi tu kuja mtu mke wa mtu alafu kufika tu kurupu tu akapokelewa basi na utaratibu labda kupewa ruksa na mume wake. Lakini endapo kwamba amepewa ruksa, basi na mume wake anakaribishwa kuja sehemu ya mazoezi akaangalia jinsi gani ya ufanyaji wa mazoezi, basi akakubaliana na hali, anapokelewa. Bana, mimi nashukuru sana kwa kuacha nafasi zako mpaka ukatoa vitu kama hivi na ukatoa elimu kama hii ili watazamaji hapo waendelee kupata faida. Mwisho kwa kumalizia, una neno gani la kuambia watazamaji hapo kuhusiana na masuala mazima ya mazoezi? Mimi tu mwisho kwa kumalizia nasema ni watu wafanye mazoezi, na mazoezi yana umuhimu kwa sababu hata tunapoenda katika hospitali madokta wanahusia sana swala zima la mazoezi. Lakini masikitiko makubwa leo wengi yani kwamba tunadharau mazoezi, na kuna watu ambao kwamba wanaona watu wanafanya mazoezi wanaona kama wanapoteza muda, lakini yanapomkuta na yeye anaona kumbe yana umuhimu. Kwa hivyo kubwa tufanye mazoezi. Bana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Asante, na mimi nashukuru pia.